Gari ya aina gani hii? Ndio hapa. Hii ndio proper. Ile naona sasa. Hapa. Change ndio sita. Change. Ah, ndio basi. Yana hakuna gari karibu. Eh. Na siwezi juka kwa gari. Uwezi. Hapo ni papa na baba. Naweza uchuka kabla niingie kanjo amefika. Eh. Na nikiwa kwa gari wakikuja. Eh. Unatoka unachomoka. Nachomoka kabla wazimame. Eh. Nakenda kubeba kama niko na change but sijakuwa naye. Okay.